wazazi pamoja na wanafunzi kazi hii tumeifanikiwa. Niombe nikabidhi, nitakabidhi madawati 20 na mbao 88. Asante sana. Naona namna gani wazazi wanapambana. Unajisikiaje wazazi wanapambana hivi unarudi nyumbani na ujauzito? Unajisikiaje? Vibaya. Kwa maana tuko hapo kwa ajili ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio utekelezaji wake, kwa maana sisi wao wanatusimamia tunatekeleza. Kama Chama cha Mapinduzi kinaangalia utekelezaji wa ilani. Baada ya kupata maagizo, tumepitia vikao mbalimbali vya kisheria na tukaanza mchakato mara moja utengenezaji wa madawati. Na leo tuko hapa tunaye wageni ambao wamekuja kuona nini ambacho kile tunakifanya hapa kwenye kata ya Dung'Unyi. Kwa hiyo tumeanza kwenye Mkinyo sekondari, muda huu tuko Dung'Unyi shule ya msingi. Kabla sijazungumza chochote, niwapongeze wazazi na wananchi kwa dhati kabisa ya moyo wangu. Kwa maana ya kamati. Niwaambie tu bila ninyi inawezekana hata tusingekuwa hapa muda huu. Bila mwitikio chanya wa nyinyi wazazi, inawezekana tusingekuwa hapa muda huu. Mmetutoa kimasomaso kwenye shule hii. Mungu awabariki. Lakini haya yote yasingefanikiwa kama uongozi wa shule usingekuwa thabiti. Mkuu wa shule na timu yako, Mungu awabariki sana. Lakini utekelezaji wa yote haya yasingefanikiwa bila kuwa na mwenyekiti na mtendaji wa kijiji ambao wako madhubuti kabisa kuhakikisha wanasimamia taasisi yao hii. Mwenyekiti na mtendaji pamoja na halmashauri nzima ya kijiji cha Dung'Unyi, hongereni sana. Lakini kipekee ni wapongeze watoto ambao mko hapa. Sababu kuwa tu na ile hali ya kupenda shule ni wito. Kwa maana unatamani ufanikiwe ili ufike mbali zaidi, na uweze kufika mbali zaidi lazima usome. Ingeweza kuwa muda huu mmetoroka mko mashambani mnakimbia mnacheza mpira, lakini mko hapa, hongereni sana. Tuko hapa leo kwa ajili ya kukabidhi madawati 40. Dawati hizi zimetengenezwa kwa ushirikiano mkubwa wa walimu kupitia ile kamati pamoja na wazazi. Kwa maana ni wananchi wameshirikishwa wakaitikia, ndio maana tuko hapa muda huu. Na dawati hizi ni kwa ajili ya hao watoto. Kwa maana sisi kama serikali tuna wajibu wa kuhakikisha watoto wanapata elimu bora. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema katika utawala wake huu watoto watasoma elimu bila malipo, elimu bure. Sasa sisi kama serikali tuna wajibu wa kuhakikisha miundombinu yote ambayo itahakikisha elimu bora inapatikana tunatimiza. Hongereni sana. Kwa hiyo tunakabidhi dawati 40 leo hapa shule ya msingi, na nimeambiwa ambao zinaendelea kutengenezwa hapo madawati zaidi na zaidi kuhakikisha uhaba hatunao kabisa katika shule hii ya msingi kwa sasa na baadaye. Ili mtoto afaulu na kiwango cha elimu kiongezeke, kuna vitu vingi vinavyochangia, lakini hivi pia ni mojawapo. Kwa maana mtoto akikaa chini inawezekana hata uelewa nao ukasumbua sumbua kidogo, si ndio? Lakini mmefanya jitihada kama wazazi kuhakikisha dawati zinapatikana, watoto wetu wasome vizuri ili tu tupate yale matokeo chanya na kupata jamii iliyo staarabika. Hongereni sana, na sisi kama serikali tunaunga mkono sana. Lakini niwapongeze sana wazazi. Niwaombe wadogo zangu, maana huku wadogo zangu karibia wote. Niwaombe sana. Wazazi wenu mnaona hapa wametengeneza hizi dawati, mkazitunze. Hatutegemei kuna mtoto atakuja atasimama juu ya dawati juu aanze kuruka ruka, hatutegemei. Lakini hatutegemei mtoto mmoja atengeneze achore chore maandishi kwenye haya madawati ambayo hayahusiki, hatutegemei, si ndio? Mkayatunze haya madawati ni kwa ajili yenu ili msome. Mheshimiwa Rais Magufuli amesema elimu bure. Sawa? Na sisi ndio wasaidizi wake huku kata ya Dung'Unyi kuhakikisha kila anachokisema tunakitekeleza kwa vitendo. Kwa tutahakikisha mnasoma na mnafaulu zaidi. Tunaelewana? Ndio. Tunaelewana vizuri? Ndio. Kwa hiyo kwa ufupi ndio haya. Na kwa namna pekee wanafunzi, naomba tuwapigie makofi wale wote waliotengeneza madawati. Mheshimiwa mtendaji wa kata, na kushukuru na kupongeza pamoja na timu yako yote ya kata.
kwa kusimamia ile agizo la rais vizuri mpaka madawati yamepatikana haya yaliyopatikana. Namshukuru katibu wetu wa CCM, asante sana kwa maelekezo, na chama kimepigia kelele na kina moyo wa kutaka watoto wawe na mazingira mazuri ya shule. Asante sana, nashukuru viongozi wa kijiji, mwenyekiti, na kupongeza sana kwa namna yake. Naomba tumpigie makofi mwenyekiti wa kijiji na timu yake. Vile vile napenda kushukuru kamati iliyosimamia kazi ya madawati, hongereni sana na kamati. Lakini kwa upendeleo wa pekee naomba niwapongeze walimu jamaa. Walimu asanteni na hongereni sana sana. Naomba tuwapigie makofi walimu wetu. Mmejitoa wote, kila mtu kwa nafasi yake, kufanikisha zoezi hili muhimu kweli. Madawati haya yanaonekana machache, lakini madawati 80 yanaweza kaa miaka 80 pia na kahudumia wanafunzi wengi sana. Kwa hiyo tunapaswa kuwashukuru, kuwapongeza na kuwaombea pia kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Wanafunzi, mimi naomba mambo haya. La kwanza, mjatunze madawati haya na msome vizuri. La pili, mpande miti. Miti hii, madawati yametengenezwa na miti iliyopandwa hapa shuleni kama alivyosema mwalimu mkuu. Kwa kila mtu akiona mti mahali, ama aupande ama atunze, ili kesho na kesho kutwa na sisi miti itakapokuwa mikubwa itakuwa. Mimi nilisomea hapa zamani, huu mkala huu nini huu mzambara ulikuwa mdogo hivi. Alex, you come on, kwa wakati huo aka uka mzambara si mnakaa nako, mimi kwa darasa la 5 hapo kamzambara kalikuwa kandogo hivi. Walimu asema msiende pale, baba yake na huyu asema msiende pale, mto haribu kale kamzambaro kadogo. Sasa hivi limti lipo. Kuna nyinyi miti yote muitunze vizuri, mpande na muhakikishe kwamba itatusaidia baadaye. Narudia kusema santeni na hongereni sana. La mwisho, na wapongezeni sana kwa kufaulu vizuri. Mwalimu asante na timu yako imefaulisha vizuri sana, na kila mwaka Dung'Unyi inafaulisha vizuri, watoto hongereni sana. Kwa wale walioko darasa la 7 na la 4 lazima kukazana zaidi na zaidi. Hongereni.